Mbunge mteule wa jimbo la Kigoma mjini Mheshimiwa Clayton Revocatus Chiponda almaarufu kama Baba Levo leo amezungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma. Kubwa zaidi, ametoa pole kwa fujo na vurugu ambazo zilikuwa zimetokea siku ya uchaguzi ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, lakini pia amezungumzia kura yake ya uspika ndani ya bunge anaielekeza kwa Zungu, na kwamba amesema kura yake sio siri, kura yake ni ya wazi. Huyu hapa, tumsikilize Baba Levo akiwa anazungumza mbele ya waandishi wa habari. Katika swala la uchaguzi wa spika wa bunge ambapo Chama cha Mapinduzi kimeleta majina matatu, ilikuwa ni Tulia, Masele pamoja na mzee wangu mzee Zungu. Lakini jana tuliona taarifa za kwenye vyombo vya habari tofauti kwamba Mheshimiwa Tulia Ackson amejiondoa katika kinyang'anyiro. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nitangaze rasmi, mimi kura yangu sio ya siri, kura yangu ipo kwa Zungu. Mimi nampigia debe Zungu, na ninaomba waheshimiwa bunge wote tumpe nafasi Zungu, kwa sababu Zungu ana uzoefu. Tumemshuhudia sisi wengine ambao tulikuwa tuko nje ya bunge, tumeona namna alivyokuwa anaweza kuendesha vikao vya bunge wakati anapewa nafasi, lakini tumeona namna ambavyo alikuwa anatenda haki, tumeona namna ambavyo anazijua njia bora za kuwafanya wabunge waweze kuyaelezea yale ambayo yanatoka kwenye majimbo yao. Kwa upande wangu mimi nawasihi sana wabunge wote tumchagueni Zungu awe spika wetu wa bunge la 13, Mheshimiwa Zungu. Lakini kwa naibu spika, mimi kwa upande wangu niko kwa ndugu yangu Siro. Mimi kura zangu sio za siri, kwa sababu naamini kama Zungu atashindwa, basi tutamuunga mkono yule ambaye atapata nafasi na tutafanya naye kazi kama kiongozi wetu, kama spika wetu. Lakini akifanikiwa Zungu, alhamdulillah, utakuwa amefanikiwa mtu ambaye mimi nimemchagua. Na pia kwenye naibu spika akichaguliwa Siro, alhamdulillah, atakuwa mchaguliwa mtu ambaye mimi kwa upande wangu nilikuwa naona anafaa. Akichaguliwa mwingine, tutaenda naye hivyo hivyo, na tutaheshimu maamuzi ya wengi, maamuzi ya kura za wabunge wenzetu. So ilikuwa ni hilo, lakini pia kutumia vyombo hivi pia vya habari kuwapa pole wale wote ambao walikutwa na madhila wakati wa uchaguzi wetu tarehe 29. Tumeona kuna watu waliumia, kuna watu walifariki, lakini tunaona kuna watu waliharibiwa mali zao, kiwemo dada yangu Shilole. Watu walichoma moto baadhi ya mali za serikali, lakini pia mali za watu binafsi. Kwa kama kiongozi wa umma, nitumie maiki hizi pia kuwapa pole wale wote ambao walikutwa na madhila, lakini naamini 100% kwamba maandamano ni haki kikatiba, watu wanaweza kuandamana, lakini nadhani watu waliyatumia yale maandamano vibaya. Watu wabaya waliingia ndani ya maandamano na kuanza kupeleka chuki, twende kwa fulani tukachome, twende kwa fulani tukachome. Tafsiri yake ni kwamba waliyaharibu yale maandamano na yakabadilika, yakawa sio maandamano tena ya amani. Tuna watu wanapiga polisi, wengine wanashika mapanga, wengine na nini. Haikuwa nzuri kwenye nchi yetu. Kuna vishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama pia kwa kuweza kufanikisha kutuliza na pakawa shwari. Sisi kama viongozi tutapata nafasi ya kuongoza vizuri kama nchi ikiwa na amani na watu wakiwa na upendo, na sio vurugu na rabsha zingine ambazo kiuhalisia zinatia dosari kwenye nchi yetu ya Tanzania. Namuomba sana Mwenyezi Mungu, panapokuwa kuna shida, viongozi wakae waweze kujadiliana kwenye meza na kuweza kuyafanya mambo yaweze kwenda vizuri, na sio kile kilichotokea. Limekuwa ni funzo kila upande, funzo upande wa serikali, lakini funzo pia upande wa wananchi. Tumeona ndani ya siku 4 zile tumeishi kama tuko jehanamu, na tunajuana sisi maisha yetu ya Kitanzania ni kwamba ili uweze kupata riziki lazima utoke ukatafute. Hakuna mtu mwenye kuwa na stock ndani ya kula wiki nzima. Kisha pita tu siku ya kwanza, siku ya pili njaa inaingia ndani, unaanza sasa kutafuta chochote cha kula, na nchi inakuwa iko kwenye lockdown.
huwezi kutoka, huwezi kufanya nini, watu wanaumia. Kuna watu walikuwa na wagonjwa mahospitalini, wagonjwa wako hospitali wanasubiria waletewe chakula kutoka kwa ndugu zao wako kwenye lockdown. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo naomba sana Mwenyezi Mungu jambo kama lile lisije likatokea tena kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, kwa sababu sisi tumeijenga nchi yetu katika misingi ya amani na upendo na sio vurugu na ghasia kama zilivyotokea. Nawapongeza wabunge wengine wote ambao wameteuliwa na wanasubiria kuapishwa, lakini pia nampongeza rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tayari amesha hapa kwa kupata kura nyingi na kupata nafasi ya kuweza kuliongoza taifa letu la Tanzania kwa mara nyingine. Mungu akujalie mama, uendelee kuwa na moyo wa subira, uendelee kuwa na 4R zako ziendelee kufanya kazi ili kufanya nchi yetu ipite katika misingi mizuri.